75 anni fa, il 10 dicembre del 48, veniva firmata la Dichiarazione Universale dei Diritti Umani. Essa è come una via maestra sulla quale molti passi avanti sono stati fatti, ma tanti ancora ne mancano. Domenica tarehe 10 Desemba 2023, Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala Malaika wa Bwana akiwageukia waamini na maujaji wote waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani amesema: miaka 75 iliyopita tarehe 10 Desemba 1948, azimio la kimataifa la haki za kibinadamu lilitiwa saini na kama barabara kuu ambayo hatua nyingi zimepigwa lakini nyingi bado hazipo, na kwa bahati mbaya wakati mwingine tunarudi nyuma. Ahadi ya haki za binadamu haijakamilika. A questo proposito sono vicino a tutti coloro che senza proclami nella vita concreta di ogni giorno lottano e pagano di persona per difendere i diritti di chi non conta. Katika swala hili, mimi niko karibu na wale wote ambao bila matangazo katika maisha halisi ya kila siku wanapambana na kulipa gharama kibinafsi kutetea haki za wale ambao hawatambuliwi. Baba Mtakatifu Francisco akiendelea ameeleza kufurahi kwa sababu ya kuachiliwa kwa idadi kubwa ya wafungwa wa Kiarmenia na Azerbaijan. Ni mategemeo yake kwa matumaini makubwa kuwa ishara hii chanya ya uhusiano kati ya Armenia na Azerbaijan itaendelea kwa ajili ya amani ya Caucasus ya kusini. Kwa hiyo amevihimiza vyama na viongozi wao kuhitimisha mkataba wa amani haraka iwezekanavyo. Aidha, Baba Mtakatifu Francisco akikumbusha tukio la kimataifa la tabianchi linaloendelea amesema litakamilishwa baada ya siku chache, na hivyo ameomba waombe kwamba matokeo mazuri yapatikane kwa ajili ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja na ulinzi wa idadi ya watu. Pia Papa Francisco amesisitiza na tuendelee kuwaombea watu wanaoteseka kutokana na vita. Tunaelekea Noeli. Je, tutaweza kwa msaada wa Mungu kuchukua hatua madhubuti kuelekea amani? Si rahisi, tunajua. Migogoro fulani ina mizizi ya kihistoria, lakini pia tunao ushuhuda wa wanaume na wanawake ambao walifanya kazi kwa hekima na subira kwa ajili ya kuishi pamoja kwa amani. Kwa kufuata mfano wao, kila juhudi zifanywe ili kushughulikia na kuondoa sababu za migogoro, na wakati huo huo tukizungumzia haki za binadamu, raia, hospitali, maeneo ya ibada lazima yalindwe. Mateka lazima waachiliwe na kuhakikishiwa misaada ya kibinadamu. Tusisahau Ukraina inayoteswa, Palestina na Israeli. Baba Mtakatifu Francisco amesisitiza. Aidha amesema pia anawahakikishia maombi yake kwa waathiriwa wa moto uliotokea siku mbili zilizopita katika hospitali ya Tivoli. Amewasalimia wote kwa upendo wa Rumi na maujaji kutoka Italia na sehemu nyingine za dunia, hasa waamini wa Mtakatifu Nicola Manfredi, maskauti, watu wazima, waskafati na vikundi vya vijana kutoka Nevoli, Gerenzano na Rovigo. Kwa kuhitimisha, amewatakia Dominika njema na tafadhali wasisahau kusali kwa ajili yake. Mlo mwema na kwaheri ya kuonana.